Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Katika serikali ya baba, kila kijana, kila mbaba, kila mama atapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. Katika serikali ya baba kutakuwa na free secondary education na free university education. Alafu kwa wana university, ile pesa ambayo mnapewa ya help haitakuwa loan, itakuwa grant ya kukula raha. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Warembo ha, wamama mwe. Katika serikali ya Ruto anasema kazi ni kazi. Kazi ya umalaya ni kazi. Kazi ya usherati ni kazi. Kazi ya kuiba pesa ya Wakenya ni kazi. Kazi ya kuenda Amerika kulilia wazungu ni kazi. Ati anaenda Amerika, mwanaume mzima anaenda Amerika kulilia wazungu, ati ataibiwa, na yeye ndio mwizi mkubwa. Huyo jamaa siku moja atasahau aibe hata pesa yake yeye mwenyewe. La mwisho, la mwisho, wajuzi wamesema ya kwamba bei za vitu ziende chini. Huyu Raila Amolo Odinga ako kwa serikali? Si yeye ako kwa serikali? Si ako na kuku? Kuku kama 10,000,000 ambaye ameajiria bodyguard pamoja inalinda na bunduki. Na alisema kuku inataga mayai na anauza mayai 150 per day. Huyu jamaa mbona asipunguze bei ya kuku chini na bei ya mayai chini ili wananchi waweze kuuziwa vizuri? La mwisho, kwa sababu hao kuku ndiyo mnakula hapa, yeye ndiye ana supply kuku hapa mpaka Nairobi. La mwisho, msijaribu kuendesha wilbaro. Wilbaro inaharibu hata ndoa. Ukiendesha siku tatu, mkono zako zinakuwa ngumu. Ukienda nyumbani, ukisalamia bibi, ukishika bibi, anakuuliza, unanishika ama unanikanyaga? Asanteni. Wazee tiala, warembo hai, wamama mwe, watu wa Bungoma mrembe, mrembe ande, mrembe swa, mrembe te. Jambo la kwanza, mimi na waomba kwa unyenyekevu, msikubali wilbaro hapa kimilili. Wilbaro inaharibu hata ndoa. Ukiendesha wilbaro siku tatu, mikono inakuwa ngumu zaidi. Ukienda nyumbani, ukishika bibi, bibi atakuliza, unanishika ama unanikanyaga? Jambo nyingine, kwa serikali ya baba kutakuwa na free secondary education, kutakuwa na free university. Ile help loan itakuwa ni grant. La mwisho, Ruto should know why a baby can play with the mother's boobs in public, but the same baby cannot play with the father's testicles in public. And a fly can disturb a lion more than a lion can disturb a fly. Asanteni sana. Vijana ria! Vijana ria! Mimi naitwa Eric Janganya, kiongozi kutoka Embakasi.